Mme wangu. Yani usinitibue, maana toka asubuhi umenitibua. Yani unaniuliza matatizo? Kuna binadamu gani asiyekuwa na matatizo katika ulimwengu huu? Zora, unazungumzia kuhusu nini? Naumia. Kichwa kinaniuma. Umenifanya nini? Zora, mimi bado hata sikuona unazungumzia nini? Na mbona nilivyolala sivyo nilivyoamka? Unaukataa ukweli? Ufanya sasa hivi leo. Kwani umefanya hivyo? Kwani umefanya kitu bila ridhaa yangu? Inamaanisha moyo wako hauwezi kumsaidia mtu? Kwani una roho ya kinyama kiasi? Moyo wako hauna ubinadamu? Kwanini umetanguza tamaa? Kwa nini huna hofu ya Mungu? Kwa hiyo shida zangu mimi kwako ndo furaha. Ujana ulichokifanya. Ujana ulichokifanya. Sawa. Umeamua kufanya. Uwe umeridhika katika kwenye moyo wako. Kufanya kukusudi au umefanya makusudi? Ulijua unachokifanya. Ulijua mwanzo mpaka mwisho. Unafanya nini? Ulichelewa, ila umeamua kunifanya makusudi. Umeamua kuniharibia ndoa yangu. Ila sawa, haina shida. Ulishamaliza lengo lako, ushatimiza haja yako, haina shida. Ya Rabbi, takabari uwa Zuhura, mke wangu. Umerudia tena kulala nje ya nyumba. Ae Mola wangu, tafadhali Mungu wangu, na kuomba niongoze mja wako, nisimamie. Na kuomba Mola wangu, toa ili balaa ndani ya nyumba yangu. Na kuomba Mola wangu, nisimamie katika hii ndoa. Ah, nimekuwa mpole kiasi gani sasa? Zuhura, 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 mke wangu,
Naomba leo nikufundishie adabu. Naomba leo nikuingie maungoni Zura. Ndio. Hapana. Hakuna mwanaume alikuwa timamu anaweza kuvumilia ujinga na upumbavu kama huu. Yeah. Itanibidi nifanye hivyo. Yes, hello. Mambo vipi kaka? Na poa ndugu yangu kumekucha. Ndio. Sawa, sasa ndugu yangu kuna jambo moja nataka tuje tuzungumze. Mimi naelewa naelewa ndugu yangu nilikufanya masuala lakini ni jambo muhimu ndugu yangu Matutu. Sawa, mimi najua nikufanya masuala lakini sasa hivi ni jambo serious ndugu, nataka tujitongee bonge la ubuyu. Ah. Wewe unanijua mambo yangu. Wewe ukikosa hii story baba sio atakusimulia nani sasa? Naelewa mke wako mkorofi. Nisikize, ngoja nikupe akili. Hapo cha kufanya ndugu yangu. Sawa. Hapo cha kufanya. Mwambie hivi, naenda kwa Masudi, kuna mchongo wa hela. Mke wako sanapenda hela yule. Misha imejengu na mjue mkorofi yule na anaipenda hela kinoma. Kwa kisikia habari za hela. Ndutatoka nani hapo na fiata kwa chevi hivi kilaisi. Hei, yani unakuna kigezo cha kuja kwangu kuna mchongo wa hela. Cha kuja kuongea. Hata kwa chia tu bwana. Aya poa. Basi ya nanoma tutakutana basi mindo nataka nichomoke hapo. Aya nanoma. Matutu wana. Mke wake yote baada kuja kumchinja wewe. Mama jamani ustadhi wangu. Mume wangu mtarajiwa. Kipenzi changu. Usingizi wangu. Yaani una vituko wewe. Amna bwana samani, simu yangu ilizima chaji. Acha wivu, nani basi mwingine? Sasa uzuri gani ambao niko na? Wow. Asante. Umenisamehe lakini. Nafurahi kusikia hivyo. Asante kwa kunipatia nafasi kubwa hiyo. Yaani ile siku tutaingia kwenye ndoa, niwe mke wako wa pili. Yaani utatamani dunia yote iwe ya kwako peke yako. Nitafanyia vitu ambavyo je kufanywa na huyo mwanamke wako. Kwanza nimekumbuka. Vipi huyo mke wako? Siku ile alikuwaje? Wee, hajarudi nyumbani. Sasa kwa alienda wapi? Ama yupo na mpango wa kando huyo? Isije ikawa na ndo maana atakuwa labda nakukatalia, anaona vitu ambavyo yeye anafanya na wewe unafanya hivyo hivyo. Hajui wewe ushaamua kuoa kabisa. Bwana tuachane naye tuongee mambo yetu. Amna bwana nakupenda pia. Sana. Sema nini ustad? Mbona usichelewe? Usichelewe kwenda kwetu, mimi nataka unioe. Wow. Asante. Ndiyo, nafurahi kusikia hivyo. Uko wapi sasa hivi? Dukani. Basi sawa, nakuja sasa hivi.
Acha usiseme bai, sema baadaye, na maana nakuja muda sio mimi. Ha, chao. Ah. Yaani mwaka huu. Mbona Mariamu mpaka niolewe mimi? Kwani kuolewa mke wa pili kitu gani bwana we? Ah. Hebu nikavae cha zangu mwenye kiabaya changu hapo. Najua nimekukosea mume wangu. Lakini nakuomba unisamehe. Naomba nifikirie mimi sipo huko. Nilifadhaika tu. Nijisikia vibaya kama mwanamke. Nilumia. Mama nikaamua kuondoka. Lakini sipo hivyo mume wangu. Kumbo nisamehe. Mungu nakuomba nisamehe. Najua nimekukwaza. Najua nimekukosea. Haikuwa kusudio langu mume wangu. Nisamehe. Mume wangu. Najua sasa hivi ndio itoe na amani. Aina furaha kwa sababu tu ya kuongeza mke wa pili. Nimekaa, nimefikiria, nimewaza. Nimekubali mume wangu uwe mke wa pili. Zura. Unamaanisha hicho nilichokisema? Lakini mume wangu, kwani kosa langu liko wapi? Nakuuliza mara ya pili, kosa langu liko wapi? Au na tatizo gani mimi? Sio mzuri? Sijui kupika, sijui kufua, au kasoro langu liko wapi? Lakini sawa, kwa sababu umeamua, umependa mwenyewe, umetaka, nimekubali, nimelizia. Lakini naumia, mwanamke anakuja kuingia kwenye ndoa yangu, niheshimu, hajui thamani yangu, nakupigia simu. Anapokea huyo mwanamke ambaye nataka leo umuoe.
ndio umemfundisha hivyo mkeo mtarajio? Umemwambia ananizala? Niliumia kama binadamu, niliumia kama mwanamke, ndio maana nikaamua kuondoka. Ila nilienda kwa shangazi. Siwezi kukataza kuoa tena mume wangu. Ruksa, unaweza ukaoa. Na Zura, kwanza kabisa niseme kwamba unaendelea kunidhihirishia kwamba wewe ni mwanamke sahihi sana kwenye maisha yangu. Sikuwahi kufikiria kama Zura unaweza kuwa na moyo mzuri kiasi hiki, kwa sababu natambua fika huenda hujakubali kwa ridhaa yako, lakini roho yako na moyo wako vimekusuta, kwa sababu vyaziwa haupendi kuna na mimi sina furaha kwenye maisha yangu. Zura, sema nikuhakikishie kitu kimoja tu. Siku zote wa kwanza ni wa kwanza tu. Usio na wasiwasi juu ya mwenendo wa tabia zake. Nitamweka sawa. Hata kudharau. Hata kuvunjia adabu. Nakupenda sana mke wangu. Asante kwa kunikubalia. Ni kuahidi tu, hakuna kitakachopungua kati yetu. Lakini kitu gani? Wewe asubuhi yote unataka kwenda wapi? Asubuhi yote unataka sio pamisha kuta vipi? Afu mimi nakuongelesha unaendaenda tu. Hebu basi kwa mpole mke wangu. Mke wangu sikiliza. Mimi nimekuambia hivi ni kuna mchongo na ufuatilia na mchongo gani? Mchongo gani? Wewe asubuhi, mchana, jioni Masudi. Wewe Masudi ngakupa kitu gani? Mpaka unashindwa kunisikiliza mimi mke wako. Hebu nisikilize. Mchongo wa pesa mimi naufuatilia mimi na Masudi. Mke wangu mchongo kikasa hata mimi leo tunakula kuku mke wangu. Mchongo gani wa hela? Mchongo hela kuliko mimi. Kwa hiyo mimi sina thamani kwako. Nimekwambia hapa hakuna kutoka. Umenielewa? Umenielewa? Basi punguza sauti. Unasikia? Unaniambia mimi nipunguze sauti? Majirani nini? Unaniambia mimi nipandishe wewe? Nishushe sauti. Sikoto kupigana pigana makelele jamani, aibu mtaani mke wangu. Aibu. Lakini mke wangu nini? Em nisikilize. Mke wangu, nakuahidi. Natumia nusu saa tu kwenda kwa Masuni na kurudi hapa nyumbani. Una uhakika? Amini baby. Mate haya. Yakikauka afu unaona hiyo kazi. Baba vyombo vinakusubiri. Sasa wewe nenda kajizungushe na sijui kitu gani ambacho mnakaga wewe na Masudi mnakiongea. Nije huko nikukute. Mke wangu ni chapa. Mimi na wewe. Mimi nishaongea mimi na wewe. Unanijua? Ushani. Mwana kupenda mke wangu. Yaani mwanaume huyo. Masudi na ole wake. Yaani ole wake mimi na yeye. Mariam. Wewe ngoja.
uzanto nikimbia. Hii mitaa yote mimi naijua. Sikilize. Mariamu, umekula vitu vingi sana. Afu nilikuahidi nikikutana na wewe kila kitu nilichokunulia na kupokonya. Wewe unaweza kunikimbia mimi wewe? Unapenda tu kula viatu. Nilikwambia hivi. Nikutana na wewe ama zako ama zangu. Lete viatu vyangu hivyo. Lete viatu hivyo. Wewe. Lete saa hiyo. Lete saa. Lete mtandio. Nisamee Masu. Ha, lete simu. Lete simu. Unang'ania simu hiyo ulinunua wewe. Shika nenda zako. Lete mtandio. Wewe, wewe. Vua hiyo cheni. Wewe, ongea kitu hapo. Nimenua kale yako hiyo. Masi, naomba nisamee. Wewe, ongea kitu hapo. Nimenua kale yako hiyo. Jinga nini? Ah, vua baya hilo. Wewe. Nimenua shilingi 40 ile wabaya. Wakati unaniambia tume naye kutolea. Ulifumi na ziokota. Ulifumi na zichuma. Vua wabaya hilo. Naomba nisamee Masudi. Nitaendaje nyumbani lakini mbona umekuwa na roho ngumu hivyo? Sasa mimi swala kwenda nyumbani mimi nanihusu nini? Nataka baya langu niondoke nalo. Sasa unapenda kula. Unavutia huruma kama wa maana. Nisikilize. Natoa mguu wangu hapa. Sawa? Eh? Unasikiza vizuri? Au umeziba masikio? Natoa mguu wangu hapa. Abaya yangu naomba kaniandalie. Muda wote saa yote nalijia. Mbwa wewe. Penda kula vya. Oya, mimi ndo Masudi wewe. Masudi waga aliwe la zake kipumbavu kumbavu. Bwege. Wewe. Hapo tena nisikilize. Abaya yangu liandae. Mimi ananichukuliaje? Yeye anipanga nipigie simu. Awe unazingua mwanangu. Yaani kwa sababu ndo mwanangu. Lakini sike kwa mwanangu. Yaani amazaga yote ukutanisha pita nayo. Nyinyi mlitokaje mnacho ofisi hivyo wanangu? Amojua wakati natoka hivi juu. Si nimekutana na Mariamu. Wewe acha dharau Masudi. Usiele usifika kama unaona niweza. Sikiliza mwanangu. Haya, sasa mbona viatu vya kike, mitandio, baba iPhone hiyo? Ndugu yangu nikikusimulia unaweza ukacheka paka ufe. Mimi nikwambiaje? Mariam mimi simuachi. Na ile swali nimetoka hapo mwanangu, nimeenda kumfanyia fujo nyumbani kwao. Wakati nazungumza si nikamkuta mwanangu anaongea na mwanaume. Ameongea na mwanaume kama dakika kadhaa hivi. Kinachomongelesha anijibu. Nikamwambia sikiliza Mariam mimi na akili sana. Yaani uwezo kaila ila Masudi kizembe wewe. Nilichomwambia, "Oya, ukikutana na mimi chochote nilichokununulia na kupokonya." Sasa ndo nimekutana naye hapo. Wasema umetisha bwana. Nimemnyang'anya simu. Unajua nimekutana naye atakuja. Nimnunulia iPhone. Ona hivi viatu nimnunulia kali yako. Oya, nimemsaula. Sema yenyewe unyama mwana, kwa vipi niachie wewe? Ah wewe tulia kwanza. Make penzi zilikarudi afu tena nikakosa cha kuonga ndugu yangu. La, unajua bwana. Kwa nini nimemnyang'anya vitu vyake? Sasa hoja sio hiyo ndugu yangu. Sawa. Ujue najua nitakushangaza. Sawa. Huwezi kuamini ndugu yangu. Zuhura alikuja ghetto. Mimi Matutu nikwambia hivi. Mimi unajua kuna vitu unaweza kuwa unavitaka. Mimi nahitaji tusubira. Zuhura kaja ghetto. Oya akaja usiku. Hey. Oh Masudi, mimi ndo yangu ina changamoto, analia mtoto watu machozi. Maskini. Kama anakuona baba ajifasharukani.
Matoto wewe unajua nampenda yule mtoto wa kike. Na sio kumpenda tu mimi nafanya, yani nafanya visa kwa sababu gani? Yule ustazi anamchukua demu wangu Mariamu? Ah, nyinyi kama mnalipiziana. Ehe. Yaani sawa sawa, yani gala mikate nimekuwa mwembe chai. Bwana wewe. Ah, mwanaume bwana. Nilichokifanya ndugu yangu. Kani please pale, naomba unisaidie. Nataka nilale usiku huu, asubuhi naondoka nenda nyumbani. Ah, nikafikiri nasema mimi. Sio kweli. Mimi Masudi. Niache nyama. Ah. Haina shida, akaniomba maji ya kunywa. Hilo ndo kosa lake. Nilichokifanya. Kuna dawa fulani hivi ya kulevya levya hivi nilichukua ile. Zile hata ugoro. Yaani ndio maana huyo mdomo mwingine sirana kiozo yupo ndani. Mimi nikachukua ile dawa. Sikia. Alikuwa na maji ya kunywa, nikazunguka. Nikaenda kutie baba mtoto laini analewa. Masudi, Masudi. Eh. Baba mimi mwanaume siwezi kuvumilia. Umevesha. Nikamla ameliwa. Kwa hiyo hapa baba nimekula mali ya ustazi. Ah, yani nimekulana. Yaani ukakula na umemla. Ah basi bwana. Kilichokuja kwa yani kilichokuja kusumbua sasa. Anapokuja kuamka asubuhi anajikuta yuko peni kwa sababu nilivyompa zile dawa. Nikamsaula kila kitu. Sasa kisanga kimeanzia alipoamka asubuhi anakuta ala chochote tumemfunika shuka. Bwana we. Oya amenichukia yule mwanamke. Sio kama tatu tutakuja kuongea. Potelea mbali bwana wewe bwana. Jambo kwa jambo lishapita basi. Potelea mbali. Ndio maana nikasema mimi ili jambo siwezi nikakaa nao rohoni. Mimi mwenyewe nilikoga na kitu, sikai nacho rohoni. Nikasema ngoja nipige mwanangu Matutu aje tuzungumze. Au nimefanya vibaya? Ah, hapo umefanya vizuri baba. Yaani mimi hapo umefanya. Yaani yani hapo hata Mungu nipige simu nije nikusaidie. Yaani wewe. We. Msema kale kale kwa kazuri unajua. Kama kama simu ni. Oya. Zura. Oya, Zura anapiga. Hi. Oya kanogewa huyo. Mmm, wewe shushu. Ngoja. Eh, hello. Mambo. Unataka kuja ofisini? Ah. Hakuna shida mamangu. Wewe yani hapa nyumbani kwako. Wewe haina shida utanikuta. Sawa. Ah, sina kazi. Yani kuna kikazi kazi nataka ni ya ni cha kuna nitu cha kufunga funga nani screw kwenye meza. Sawa. Haina shida. Nina anakuja. Anakuja. Ewe kijamaa wewe. Ewe wangu anambia sasa mapenzi wewe. Sasa sikiliza. Mimi siondoki hapa. Sikiliza bwana. Mimi namjua shemeji mkorofi. Uchoka ukaushishwa vyombo. Mimi namjua mwanamke wako. Mimi baba ndio maana sitaki kuwa mapema. Basi haina noma mwanangu wewe tuta Tamiti, mimi afumita kupigia simu tu. Pigia basi wa mtandio. Ah wewe, mtandio vipi huyo? Mimi na Mariamu mpaka anyoke. Mimi nilikwambia ndugu yangu. Ah, mke wangu leo mate ndo amekauka mapema. We. Yaani usinitibue maana toka asubuhi umenitibua. Alafu sasa hivi tena unataka kunitibua. Haya, ulikuwa unaongea nini na wewe Masudi? Mimi Masudi pale mke wangu nimeenda. Nikamwambia mimi Masudi mimi sui nini sui anambia nini nikamwambia mimi nataka ndo nyumbani mke wangu mimi mkali. Yeye akawa anakataa. Jamani. Hivi unajifanya wewe ndo nani labda? Au kwa sababu wewe urefu wako? Sikiliza nikwambie. Mimi najua kila kitu. Yaani usinifanye mimi mtoto mdogo. Yaani huko unaposema wewe mimi nishavifanya. Sijui unanielewa eh? Usinifanye mimi mtoto mdogo. Usijifanye eti wewe mrefu unachotaka wewe kuongea, unajamulia tu ngoja nikamwambia hivi nikamwambia hivi. Najua kila kitu. Haya niambie mwenyewe ulikuwa unaongea nini na Masudi? Eh, Masudi mimi mwenyewe pale alikuwa ananiambia habari zake. Mimi nikamwambia bwana mimi ambao mimi anihusu, mimi mke wangu mimi. Yaani unajikuta mwenyewe umenidanganya. Vyombo hivi. Vyombo naosha mke wangu. Ulitegemea nani ataviosha? Sasa sikiliza. Naenda huyo kwa Masudi wako. Mke wangu unaenda kunizalilisha. Mbona hivyo lakini? Nimekwambia siku ile usinitibue. Kwanza umeanza kunichefua toka asubuhi. Yaani usinitibue kabisa, usinitibue. Niache. Naenda huyo kwa huyo Masudi wako huyo.
na ole wako nigundue kitu chochote. Nigundue anaku yani anakuunganisha kwa watu wengine. Mbaka. Kwa wanawake. Mimi na hey, wewe na wewe Masudi na wachanganya. Unanijua vizuri. Sasa ngoja ni nini? Vyombo hivi. Nikute vyombo umeosha. Sasa wewe wako si vioshi. Sioshi. Mti hapa chini hapa. Eh, kwenye huu mti ambao umenielekeza lakini nashangaa sikuoni. Eh, nishafika hapa chini ya huu mti hapa. Ah, sawa sawa. Fanya haraka basi. Tulia, tulia. Tulia shekhe. Shekhe usilete ujinga, nakwambia tulia. Tulia, kaa chini kwanza. Kaa chini. Ah, shehe wangu. Shekhe, kaa chini kwanza. Usilete ujinga shekhe. Ustazi wangu, masuala ya kukupushana tena yanatoka wapi ustazi wangu? Aga. Aga. Yaani unazungumzia matatizo? Kuna binadamu gani asiyekuwa na matatizo katika ulimwengu huu? Sikia nikwambie. Usione niluka kwa nami kama nafaidi sana. Mie sina pesa hivyo nafani tunapata riziki yangu mimi nakula mimi na mke wangu. Na hivi karibuni mimi nitaji kuongeza mke wa pili. Hapa ninavyokuambia nafanya fanya sebera sebera na mimi nachanganyisha pesa nipate kwenda kumuoa yule mtoto. Mimi nataka niwe mke wa pili hivyo. Sasa hizi hela ili hali wewe unakuwa unanitafuta pesa unategemea mimi naishije katika maisha haya. Alafu kitu kingine sasa nikwambie. Unalalamika hapo kwamba oh unanikurupusha sijui pressure. Najua ndio hafla mbaya Simba likimbia kuti la mnazi. Nafahamu kwamba hafla ni mbaya lakini nimefanya hivi kwa makusudi maalum. Wewe unanikimbia sana mitaani. Unanikimbia ukinaniona kimbia. Nikasema leo taratibu na kuvizia na mimi nilikuwa master enzi hizo. Ndio naanza kuonyesha sasa umaster wangu kwa watu ambao wanafanya ubabaifu kama wewe. Sawa. Hapana. Mimi sikukimbia ustazi wangu. Kweli nimekukopa. Nimekuja dukani kwako nimekukopa. Lakini mambo tu ya kifamilia yametokea. Ndio maana nimeshindwa kukurejesha deni lako ustazi, lakini sina nia ya kukudhulumu. Haki ya Mungu na hapa. Nitakuletea pesa yako. Aga. Tazama macho yake. Yaani vile waongea kama ni mtu wa maana kweli yeye. Ngoja nikwambie kitu kimoja shekhi. Hata Mungu pia anasikiliza sana maneno yanayotoka mtu katika hiba ya moyo. Sio hizi perecheperecheza hapa. Mungu hataki swaga za hiba se. Kama kweli umeniahidi, mimi naamua tena kukuamini kwa mara ya pili. Lakini utakaponiangusha safari hii sitakuacha salama. Hiyo pesa mimi ndio riziki na mke wangu. Kile kiofisi mtaka kukiua, tuanze kuzunguka wote sasa mitaani mkusebela sebela kwenye vijiwe vyenu hivyo ndio muone raha, si ndio? Hapana ustazi, mimi siko huko nako kuzungumzia. Mimi sijawahi kumdhulumu mtu. Na ni kimatatizo tu ya kifamilia, ndio maana deni lako limekaa sana kwa muda mrefu, lakini nakuahidi nitakurejeshea pesa yako kwa mikono yangu miwili. Nimekuja kwa shida zangu na pia hizo hizo shida zangu zitanileta mimi kulitatua deni langu kwako. Sio kama hivyo shekhe. Mimi nimekuamini nikakupa hela yangu, nikakukopesha vitu kibao dukani kwangu, lakini sitaki unja unifanyia vitu vya ajabu. Usiwe kama hivyo, sio kama mchukua kanzu mkachukua labda siyawezi. Nikiamua mimi kuyafunga na yafunga kweli. Mimi pekee ndio nilichafua hali ya hewa kipindi hicho mpaka leo Bongo Flava wenu wanabana pua. Mimi ndio nimechafua hali ya hewa. Mpaka leo Bongo Flava wenu wanabana pua. Usichukulie rahisi rahisi, usichukulie simple simple. Mimi nakutimulia vumbi na hakuna kukupa leso wewe. Sawa ustazi wangu, tusifike huko. Mimi nakupiga wewe, anakupiga Albadir. Ukureta ujinga. Tusifike huko ustazi. Unapita pita hivi mtaani, mimi nachukua nyayo yako naenda kupiga Albadir, wewe huamki siku nne nakwambia. Nyumbani umelala tu, huli, unyi, uko jeoi ufanye nini? Hata kujamba hujambi, usiletee ujinga. Ustazi, tusifikie huko. Basi heshima hata ile vazi, heshima basi hata ile vazi kama uniheshimu mimi, heshima hata vazi. Unanidhulumu mimi shekhe mkubwa na Salim msikitini unanidhulumu. Au vipaka wenzio sio tutakuwa. Usiletee ujinga, nataka hela yangu. Nitakuletea na kuahidi. Lini unaleta pesa yangu? Kesho asubuhi, asubuhi, asubuhi. Kabla hata hujafungua duka mimi nakuletea, nikikukosa pale nakuletea kwako kule asubuhi. Basi swada nakuletea asubuhi, asubuhi mapema tu. Asubaha. Asubuhi nakuletea. Kama hujafungua hata duka unaweza kanikuta pale. Na kuomba sana. Ukiahidi nataka utimize, maana nakwambia unapoahidi ni lazima utimize ahadi kwa sababu ahadi ni deni. Umeweka tena deni katika deni na kudai vitu viwili. Ahadi na kudai na pesa yangu. Naitaka kesho asubuhi nyumbani pa. Sawa sawa. Ukishindwa kunikuta nyumbani niletee ofisini. Sawa sawa. Nimemaliza mimi. Suda ile. Huyo stazi kumbe hivi, huyu mbaya hivi. Yaani nisikia hapa kaya, yaani kama kiuno kinataka kuvunjika hivi. Eh, hey, huyu sijui kakapitia mashwati huyu mzee huyu. Hawa ndo wanajifunza ndani ndani kwa ndani. Ukimuona hivi mtu amchukulia kawaida, kumbe huyu anajua huyu. Atakuja kunivunja kiuno, nitamletea deni yake.
Ustadhi. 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 Rabbaika. Ah. Mama huyo, mamu mamu. Amen. Ah, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Heri kabisa? Eh, nakuona una heri kabisa. Huko ulikotoka sio salama. Haya, shida nini? Mbona kama hivyo peku peku? Yaani wewe nakuona unatembea peku peku hivyo kama vile bata. Tena haswa yule bata jike anamuona bata dume anammendea mendea sasa. Ndio ile pata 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 pata. Nini peku peku kama hivyo mama mamu? Nilipokuwa nakuja huku nikapitia hapo katikati vibaka wakanipora kila kitu, saa, viatu, simu, mtandio pia na cheni. Shabash. Katika huu mtaa? Yeah. Hali basi ni mbaya, tushafikia hali mbaya sasa. Sasa kama mtu ameweza kukupola viatu, mtu anakupora saha, mtu anakupora sijui cheni na nini, usionekana na dhiki zilimemjia mpaka sehemu zisizotakiwa kutajika. Hii sio busara sasa. Hii inakuwaje mtaa sasa hivi? Eh, na wewe kwani ulikuwa unapita vichochoroni huko? Hizi barabara hujaziona? Hata sio vichochoroni sana. Labda tu alikuwa ananifuatilia. Wanafuatilia wewe, walikuwa wanafuata hiyo saa, hiyo viatu na hiyo cheni. Au walikuwa wanafuatilia wanafuata nini? Sio unatembea huko vichochoroni. Jitahidi unatembea huko barabarani, watu wengi wanapita pita wanakupona kwa uneni. Eh? Lakini mashallah sio mbaya. Kwa sababu maumamu wewe mtu. Maria wewe mtu bwana. Ah, wewe mtu na nusu. Yaani nakwambia ukweli, kama vile wamekupora hiyo viatu, wamekupora sio sana hiyo cheni, hata kama wangekupora hizo nguo zako. Lakini still bado mtu ukipita anaona kweli mara mwa toki vagunia, wallahi unaonekana. Eh, hey, mashaallah alhamdulillah tu kwenye ukweli tuongee ukweli. Eh? Mie kuvutiwa mpaka kutaka kukuweka wewe mke wa pili, sio jambo dogo, ujue nimeona kitu mie. Eh, mashaallah alhamdulillah, ningekuwa tu najua ile kuimba kama wanavyoimba watu wa Kibongo Flavor sio na nini, ningekuimbia sema kuimba ndio hivyo dhambi. Lakini pia hata katika Qur'ani zetu sisi pia unaweza kujifunza kuimba kupitia Qur'ani. Unaweza kupiga labda kama ni Qur'ani moja unaipiga qul ya ahyul kafiru la ahbudu ma ta'budu wa la antum abiduna ma abud na qum dinukum waliyadi. Yani unakuwa kama unaimba vile, lakini ndo unapiga nini? Mashallah alhamdulillah. Sasa pia mimi niko na jambo moja. Wewe umekuja na mabadala, lakini mimi niko na taarifa za heli, japo wewe umekuja na taarifa za shari. Ah, mimi mwenzio bwana pale nyumbani namzungumzia Zuhura mke wangu. Amekubali na amekunjua nafsi yake kwa moyo mmoja mie kukuoa wewe uwe mke wa pili na tukaishi wote pale nyumbani. Wow. Amina nachokwambia. Mashaallah. Amekubali kabisa na amesema yeye yuko tayari kwa ajili ya kuishi na wewe kwa amani na furaha, upendo usiokuwa na kina, yeye yupo tayari kwa lolote. Yaani kikweli mimi niko nimekaa hapa tokea nimefika ofisini leo, furaha yangu yaani muda wote moyo wangu mie unadunda nje ya kanzo pati ti ti. Natamani mama anakuja saa ngapi? Mama anafika saa ngapi? Lakini pia umenikuta hapo, sio unaamini nimelala hivi? Unaamini nimeacha domo kwa jamii, sijalala, niko makini. Hapo nilikuwa nafikiria namna gani, vipi sasa harusi yangu, sherehe yangu. Yaani hapa nataka tu niambie kitu kimoja mama. Nawezaje kwenda kuna na familia yako au unafanya prosesi zipi na zipi nifike pale haraka wakapate kuhalalisha ile swala litokee haraka, kama kuna mahari na nini nilipe haraka haraka mimi nikuoe Mariam? Yaani mimi kiukweli nimekuja hapa na huzuni, lakini sasa hivi moyo wangu uko na furaha sana. Yaani nafurahi sana sana sana. Unafurahi. Basi na zile ndara zile za umoja hapa. Ngoja nikupe zile kwanza uvae ujistiri. Sawa. Nikupe hizo sasa ujistiri maana